Leo hii ni tunafuraha kwamba tuna wanasayansi kutoka Earthwatch Institute ambao umetutembelea Resource Center Olkramatian. Kwa leo tuko kwa chanzo ya mto Sampu ambao nyuma yangu ni nguruma na escarpment ambayo ndio chanzo za milima za mito nyingi kama Pakase, Oloibortoto, Endosopia ambazo ni muhimu sana kwa wakaaji wa Magadi. Leo hii ningeomba kusema kwamba tuwe pamoja tukifuata mkondo wa mto Sampu ili tuweze kujifunza mengi kuhusu mto Sampu hadi chemchemi cha mto Sampu ambayo mto unaishia. Tulipo sasa ni kwa Sampu River ambayo tumefika pahala ambayo inagawa maji. Hii ni pahali ambayo inaenda kwa intake ambayo kwa pipe. Hii ndio inatumika kwa wafugaji, inatumika kwa mashule, inatumika kwa eneo yote ile ambayo inafanywa kama ni mahala ya maendeleo. Kwa hivyo maji haya ndio imetengwa ili kuweza kusaidia wakaaji na wenyeji. Kwa upande huu ni maji ambayo imebakishwa kwa mto ambao hii ndio inaenda kwa chemchemi cha Sampu, na pia bado ndio inatumika pale chini kwa mahala, kwa upande wa tourism kama Sampu camp na wengine. Ambayo sasa hivi tuko kwa intake ya Sampu ambao ni mradi wa community based ambayo ilianzishwa miaka 30 iliyopita. Tunaona mradi huu ni ya community na pia waliweza kuanzisha kwa kupitia njia ya mkopo kutoka kwa TARDA na kusaidiwa na Masai Rural Training Center. Tunaona kwamba mto huu ingawaje ni mdogo lakini iko na matumizi nyingi sana. Kwa mfano, tukiangalia eneo hili ni eneo ambayo iko na wanyama aina nyingi sana kama ndovu, simba, mbogo, twiga, ndege na wanyama wengi aina nyingi sana. Haswa tukiangalia kuna aina ya wanyama wadogo wa maji kama samaki ambayo hapa tunapata samaki ya aina ya catfish ambayo iko hapa Sampu. Tunaangalia pia kwamba pamoja na hayo kuna umuhimu kama ya ufugaji. Kwa ufugaji tunaona kwamba ng'ombe na wanyama wetu wakati huu wanakuwa wamepungua hali ya kutembea sehemu mbalimbali kwa sababu ya mradi huu. Na tunaona kwamba katika kiafya pia zimeweza kubadilika. Tunaona pia kwamba katika nyumbani kuna matumizi aina nyingi sana kama kwa mfano kwa kunywa, kupikia, kuogea, kufulia. Kwa hivyo tunaona kwamba maji ni muhimu na ndio nasema kwamba maji ni uhai. Pia kwa upande wa matumizi ya maji tunaangalia kama upande wa mashule, hospitali, maofisi na pia mahali kama MRTC Center, Sampu Camp. Na tunaona kwamba kama mahali hizi tunaona kama mashule ambazo ziko mahali sehemu mbalimbali kama Oldorko, Oloika zimeweza kufaidika ni kwa sababu ya mradi huu. Kwa hivyo tunaangalia kwamba ni muhimu sana mto huu, ni muhimu, imetusaidia na tunastahili kuwa waangalifu kwa kuhifadhi mto wetu. Basi tungali tunaendelea na mkondo wetu na hivi tu ni baada ya kutoka kwa intake na sasa hii ni pipe ambayo ndio inachukua maji ku supply kwa four location ama group ranges. Hiyo ni Olkramatian, Shompole, Oloika, Olkeri na Oldonyonyoke.
Na hivi ni shukrani kwamba wenyeji wanafurahia sana. Tunafurahia ni kwamba tumewahi kufaidika na mradi huu kwa sababu imeweza kufikia eneo mbalimbali. Na zaidi pia tungependa kuwashukuru wasaidizi na wafadhili wetu kama Magadi Soda. Wakati mwingi wamekuwa pamoja wakisaidiana katika mradi huu ambao tunaona kwamba imeweza kueneza usambazaji wa maji katika eneo ya 4 locations. Kwa hivyo ni shukrani sana na ni jambo ambayo tunaona kwamba imewezesha hata eneo za maendeleo ikaweza kuendelea haswa kwa upande wa mama ama kwa mikutano na hata kwa sababu ya mifugo tunaona kwamba ni faida. Kwa hivyo ni kutokana na mradi wa Sampu. Otungali tunaendelea na mkondo wa mto Sampu ambao po sasa tumeweza kukuta wanasayansi wetu wa kutoka kwa Earthquake Institute. Hapa wako hapa Sampu wakifanya utafiti wa mambo wa uchunguzi wa mambo ya mto na pia wanyama kama ndege. Na tunatumai kwamba baada ya utafiti wao wataweza kuja na suluhisho, baadhi ya suluhisho ya kuweza kutatua baadhi ya shida inayokabidhi mto wa Sambu. Kando ya wanasayansi, tunaona kwamba kuna kampi ambayo tunaita Orput, ambayo inayotumika na vijana wa warani wa Masai, haswa wakati ambao wako katika hali yao ya ujana na wakijitayarisha ili wakaweza kuingia katika hali ya kukua. Kwa hivyo tunapata kwamba ni pahali ambayo wanakaa kwa muda wakila nyama, wakinywa supu, na ili kwamba baada ya hayo waweze kuenda na kuweza kujiunga na wana society wa kijiji. Kwa hivyo tunaona pia kwamba mahali hapa ndio wanapata kuishi, ndio makao yao, na haswa tunapata kuangalia kutaka kujua ni kwa muda gani wanaweza kuishi hapa. Kwa mfano hapa inaonyesha kwamba wamekaa kwa muda wa siku 13, tukihesabu inaonyesha kwamba ni siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, 10, 11, 12 na 13. Kwa hivyo imewachukua muda wao kuwa hapa ili kuweza kujisaidia na kuelimishana kuhusu mambo ya society.